Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Fatma Yakub. Karibu katika kipindi chako cha Anashid. Na leo siko peke yangu, niko na sister Nazlin na pia tuko naye Dr. Hassan Kinyo. Na leo tuko tunazungumzia amana. Kwa wale wanaotazama nyumbani, karibu sana katika kipindi chetu. Na ukiwa na swali yoyote unaweza kupeperusha pale katika kurasa zetu za Facebook ambayo ni @anashidy254. Uliza swali yoyote na utaishughulikia hapa kwenye kipindi. Karibu sana Dr. Hassan katika kipindi chetu. Asante sana. Tumefurahi sana kwa nawe siku ya leo. Mimi nashukuru na karibu sana watazamaji. Lakini ni siku ya huzuni kidogo kwa sababu tumempoteza mwanachuoni mkubwa sana Sheikh Ahmad Musallam, ambaye Sheikh kama huyu kwa hakika ashazikwa kule Mombasa, ilikuwa nipate kuwa imazishi. Lakini kuna kongamano la ulama wanaoandika vitabu vya IRE na Arabic language ambao mimi ndio chairman, ndio maana sikuweza kwenda. Na niliogopa niende labda mimi pia nife, alafu amana ambayo kwamba tumeiacha ya elimu ipotee, kwa hivyo ikabidi afadhali tukae. Kwa hivyo watazamaji, tumempoteza mwanachuoni mkubwa. Alikuwa kija sana hapa KBC. Nakumbuka kija KBC mara ya kwanza miaka 17, yani ikiwa miaka 17 nilimkuta, tukakutana naye na akanifanyia interview kidogo. Akasema wewe utakuwa mwanachuoni mkubwa, na kweli maneno yake yamekuwa leo. Mashallah. Tunawapa pole familia ya Sheikh Ahmad, na tunamtakia awe Mwenyezi Mungu ahifadhi roho yake mahali pema peponi. Naam. Sasa leo tutakuwa tunazungumzia amana. Unajua sio watu wengi wanafanya amana. Unajua tukitaka kudefinia amani kama kukuwa na amani. Sasa unapata watu wengi siku hizi hawana hiyo honesty kwa kila chochote wanachokifanya. Unapata mtu unampatia kitu chako akutunzie, lakini haitunzi inavyostahili kutunzwa. Ama unamwambia mtu nakwambia siri yangu nihifadhie, haihifadhi. Sasa hiyo inakuwa ni amana. Sasa leo tunakuita hapa, pengine Sheikh ni utuambie amana ni nini kwa mapana, na pia utuambie aina za amana. Naam, kwa hakika amana ni kuweza kuchukua kitu chochote. Kile kitu ukakihifadhi, kumuhifadhia yule ambao kwamba anastahili kukipata. Hiyo ndio amana. Na ukitaka kuelewa amana vizuri, ukikumbuka tu katika mwezi wa Muharram, leo ni tarehe 23 ya Muharram, ambao ndio mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu. Unakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposumbuliwa sana ni wale Makuresh wa Maka na wale Mayahudi wakataka kumtoa, kumuua, aliamua kutoka. Lakini ukitaka kujua umuhimu wa amana, sasa aliamua kumwacha rafiki yake, ndugu yake, kazini yake, Saidina Ali radhiallahu anhu, alale kwenye kitanda chake na abakie Maka. Kwa nini? Kwa sababu ya amana. Alikuwa, ingawa wale ni maadui zake wanampiga vita, lakini walikuwa wanamwachia vitu, sababu zamani alikuwa hakuna bank. Kwa hivyo watu walikuwa wanaweka wanaweka pesa kwake, wanaweka gold kwake, wanaweka silver kwake, ingawa hawampendi lakini wanamuamini. Ndio akamuita Muhammadul Amin. Kazi ambayo kwamba Saidina Ali radhiallahu anhu kubwa alioachiwa, alikuwa shaambiwa hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Kwa hivyo akaona fadhali ku sacrifice maisha ya mtu, na Saidina Ali mwenyewe alikuwa ameamua kama atauliwa sawa uawe, kwa sababu ya amana. Umeelewa? Sasa elimu ni amana. Mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, al-ulamau warathatul anbiya, wale ulama ni warithi wa mitume. Sasa mwanachuoni yote ikiwa hakutumikia elimu yake, ndio wanazuoni wanakwambia, wa alimu bi ilmihi lam ya'malan mu'adhabu min qabli ubadil wathan. Mwanachuoni yote ambaye kwamba elimu yake hakuitumikia, basi ataadhibiwa kabla wenye kuabudu masanamu. Kwa nini? Kwa sababu elimu ni amana. Allah subhanahu wa ta'ala alipatia hii elimu mitume, na mitume akapatia ulama. Sasa na ulama wanataka waifikishe kwa watu kwa njia tatu. Kwanza, maisha yako unavyoishi. Leo dada Fatma, ukiambiwa mimi ni alimu mkubwa, alafu uingie labda kwa bahati mbaya siku moja disco fulani, unikute mimi na dance, sasa amana sina. Mimi ni mrongo. Yaani dhahiri mimi ni huu, lakini amana nimeipoteza. Ama ukute mimi ni labda ni ulama, alafu umepita siku moja mahali unakuta domo umefura miraa kiasi hii. Ai, ndio huyu. Ile amana nimeanza kuipoteza ya ile ilmu. La kwanza kwa vitendo. La pili kwa kufundisha. Ndio maana nyinyi mkiniita hapa KBC, na nawashukuru sana sana kwa kuniita kila wakati. Na mimi niko sawa wakati wote ule, bora niwe siko nje ya nchi ama siko mahali pakubwa, nitakimbia, sababu hii ni elimu tunapatia watu. Kwa hivyo hii kwa kusomesha. Ya tatu, wa ulama wanafaa kuandika. Na hapa ndio kuna challenge kubwa. Ulama wengi hawaandiki vitabu, wanakufanga
acha nizumie Kiswahili cha huku wanakufanga. Lakini Kiswahili kizuri cha kule kwetu Mombasa hufa kabla ya kuandika ulama wengi. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu ambaye kama amesoma dini aanze kuandika vitabu, na ndio maana mtazamaji mimi nimejitolea kuandika vitabu vya Arabic na Yari. Tayari vitabu vyangu vya Arabic na Yari vishamalizika, inshallah karibuni vitaingia sokoni ili mtu apate kusoma ile elimu ambayo kama ninayo sasa. Ile naizungumza hapa sasa ataipata kwa kitabu. Amana. Amana. Naam. Kwa hiyo amana ulizungumzia ni sawa na ile amana ya kazi. Amana ya kazi nayo ni unapo kila mmoja ana amana. Kwa mfano rais wetu wa nchi anapochukua uongozi wa Kenya kufanya nini? Kuapa. Na hapa ya mimi fulano wa fulano na fulani, na hapa ya kwamba nitaunumikia nchi yetu ya Kenya na mpaka mwisho. Ile ni amana amechukua mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio akimaliza semaje, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ile ni amana. Sasa akianza kufanya mambo ambayo kwamba si sawa, rais yote wa nchi yoyote amevunja amana. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu atatupwa motoni. Ikiwa ni waziri anapopewa ministry yote anachukua ana hapa. Ikiwa ataenda kinyume anaingia motoni. Ikiwa ni judge ameamua kuchukua amana ya kutumikia nchi na kwa usawa. Yani watu wote ambao wanachukua kwa hapa ile viapo wanafaa wajichunge sana. Sababu wale wamejikomita aswa kwa ile off. Hiyo ni mbaya sana. Alafu sasa kuna ile ambayo kwamba si hakuna off. Kama sasa wewe KBC umekuandika kazi. Kuna vitu ulisign. Uliandikiwa masharti ukasign. Sasa ile ni amana. Sasa wewe kila siku lazima ujiulize nimetimiza nini katika haya? Nini nimekosea katika haya? Sababu ni amana. Naam, Sheikh, kama ulivyosema, athari sasa za amana ni nini? Maana yake kuna mtu anaweza chukua hiyo amana alafu akakosa kuifanya. Ni ataitwa ni mnafiki ama kuna athari ambazo lazima atakuwa analipiza? Naam, shukrani sana dada, na ninaamini unaelewa dini kwa sababu umeniuliza swali kikona, lakini unajua unaniuliza nini. Ndio maana unauliza kama nitwa mnafiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitwambia alamatul munafiq thalath. Alama za mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba. Akizungumza anasema urongo. Unaona, ndio ile umeapa. Wewe umeapa. Wakenya wote wamekuona ukiapa, wamepiga makofi, kisha uende kinyume. Huwa umewakosea sana wale watu. Ama wewe ni jaji umechaguliwa mahala ukapiga makofi majaji wenzako, kumbe umeamua kuiba pale. Sasa unaona maneno yako ulisema ni urongo, wewe sasa ni mnafiki. Idha hadatha kadhaba wa idha waada akhlafa. Na akiahidi kitu ana khalifu. Unajua kuna mtu unaweza kumwambia tukutane kesho saa 4. Akwambie sawa. Kama mimi kwa mfano, mumenialika hapa tangu wiki iliyopita, nikasema nitakuja. Kama sikuja na sikupigia simu, basi mimi naingia katika kundi la wanafiki. Kwa sababu nitawatia kwenye shida nyingi sasa. Muliniambia nije, nikasema nitakuja, kisha siji na siwaambi. Sasa unaona nyinyi pia mnaingia ndani ya taabu kwa sababu yangu mimi, kwamba nimesikutimiza amana. Ama niseme nitakuja saa 8, kisha nije saa 9. Na hii ndio watu wengi wanakosea. Hasa watu wa sehemu fulani Kenya hawana time kabisa. Kwa hivyo hao kikweli wanaingia kwenye unafiki. Lakini pengine ulikomwambia mtu tukutane saa 7, pale ukachelewa ukapatwa na traffic. Nipigie. Ukachelewa. Mpigie huyo mtu kabla dakika kama 10, mwambie mimi nasikitika, nimepotea kwenye niko kwenye jama ama kifula. Sababu wengine uzima simu haswa. Ukakaa wewe sasa umepoteza time yako na mambo yako ukimngojea. Kwa hivyo idha ahadatha kadhaba wa idha waada akhlafa. Akiahidi ana khalifu. Nani watu wengi anakwambia dadangu nikopesha shilingi 200, wajua hali ni ngumu, unamkopesha utanipa lini wiki ijayo Jumaa? Basi anatupambaka simu. Kweli tunasikiliza tupa simu haswa anunue nyingine kwa sababu shilingi 200. Kweli ataibia wengi sana. Kwa mtu ana, kuna watu tangu wanunue simu wamenunua simu kadi 20. Wallahi mimi tangu ninunue simu yangu ya kwanza mtazamaji ilikuwa shilingi 4500 zikitokea namba ni ile ile na sibadilishi sababu sida hivi siibi. Kwa hivyo ni vizuri usibadilishe. Ukiona mtu anabadilisha namba saa zote tia question mark. Wa idha atumina khana. Akiaminiwa anafanya khiana. Hapo ndio kuna shida kubwa sana. Wewe labda mmoja wenu sijui ana mume. Amekuamini kwa kuwa mwenda kazini utarudi. Utarudi salama. Kisha ukifika nyumbani kama unavyosema Kiswahili, kitumbua kimeingia mchanga. Unaelewa lugha. Inakuwa umevunja ule
uaminifu umeaminiwa ama saa zingine unakuta mume anaoa mwanamke mwanamke ana mtoto wa kambo mambo kama yale yanatokea watu wanaua watu sasa wewe ule mke amekuamini kwa kutaka na mimi na mwanangu sawa akiondoka unafanya kitu kwa hivyo ni au ni makosa makubwa sana yatakana tujue mambo kama haya na tujaribu kuweka amana unapewa pesa ni mtu na hapo ndio watu wengi katika mambo ya pesa unapewa 1 million ni mtu unaambiwa hii 1 million mfikishie fulani kabla ya kufikisha kule ushakata yako na ndio maana kuna moja ya jamaa ambao unakuta Waislamu wengi ndio unakuta wanaaminika wewe naambia watu ukituma pesa kwa simu kwa namba yote ile ikiingia una jina ni la Muislamu mara nyingi sarudi sababu Muislamu aogopa ile amana ile ni pesa ya watu atakuregeshea wallahi lakini kuna baadhi ya watu akipata pesa kama hizo anazisema si zimekuja kwangu mimi sikumwambia nitumie la kama si zako mtazamaji mregeshea alokutumia na usikisporegesha basi umekosa uaminifu na umekosa amana basi wewe ni katika wanafiki na hakuna kitu kama mnafiki lakini unaona kwamba siku hizi hiyo deni inakuwa sana maana yake mtu akikuomba ananyenyekea anasema naomba nisaidie 3000 nitakurudishia lakini ikifika wakati wa kurudisha inabidi sasa wewe mwenye ulimpa ndio unyenyekee sasa adhabu kama watu kama wale ni naam ili jambo unazungumza dada unajua mimi usinanikiambia watu ninapeana mifano unaoijua mimi zaidi wa watu ambao kama nimekopesha pesa ni zaidi ya shilingi milioni 2 na hawajanilipa nimeenda kotini zaidi ya mara 3 ama 4 na unajua hawa conmen ni warevu sana conmen wanajua mtazamaji kama wewe si benki wacha kukopesha kwa watu na hili ni jambo niliambiwa ni askari tu ofisa mwanafunzi wangu university alikuwa pale police station nilipofika pale akambia mwalimu ati umesema pesa ngapi akamwambia milioni 2 hebu tuhesabia watu wote nikahesabu akaniuliza wewe ni bank akamwambia mimi si bank akamwambia kutoka leo uende ukijua si bank na sikusaidii kwa sababu makonmen wanajua Kenya kuna law imeganyika mara mbili kuna criminal law na civil law. Ikiwa mtu ni criminal akishashikwa hiyo sasa ni ndani korokoroni na nini. Lakini civil mtu hawezi kufungwa. Hata kuhangaisha. Kwa hivyo nakutahadharisha mtazamaji unapomkopesha mtu pesa hata kama ni kwa agreement wacha hiyo maneno. Anajua hata ukimpeleka police station na atapelekwa kotini, atafika kotini mtu amwambie jaji mimi siku hizi ni fukara. Alinikopesha milioni 1 kweli lakini nina uwezo wa kumlipa 100 kwa wiki. Wallahi atakulipa hiyo. Jaji mtafanya kesi mfanye kesi mwisho ataambiwa kulipa 100 kwa wiki. Ni maana utakufa kabla ya kumalizia hizo pesa zako. Na atakulipa kisha akate. Urudi tena police station, urudi tena kotini. Hayo ndio matatizo ya watu. Wajua watu siku hizi ni warongo. Kuna mwanachuoni mmoja aitwa Al-Ustadh Muhammad Said Al-Bidh ambao kwamba huyu ndiye alionisomesha mimi. Na babake alikuwa ni Al-Habib Sharif Said Al-Bidh. Aliandika kasida kabla ya kufa akasema madha swiduku wa halu swidiki ya saadu kad madha fala takdubanna swidika fi ahali za zaman. Madha swiduku ukweli ushapita wakati wake. Wa halu swidiki na watu ukweli walikufa kitambo. Fala takdubanna swidika fi ahali za zaman. Usitafuta ukweli kwa watu wa sasa. Ni wa rongo. Kuna mmoja tena ni shekhe ni shekhe lakini anaita shekhe kwa sababu ya tabia zake. Pale msikitini mmoja sitaki kutaja hapa Nairobi. Alikuja akaniomba siku moja. Akaniambia bwana Sheikh Hassan Kinyo bwana wallahi mambo mabaya mpaka atoa machozi. Unajua wasaji train. Amoga machozi. Kuna nini? Anambia mama wangu ankufa bwana wapi? Unajua kule pande za Amu mama wangu ankufa sawa sawa mimi mwenyewe ile huruma ngatoa senti. Alikuwa tujane vizuri wakati huo. Baada ya siku mbili ule shekhe ni shekhe yavaa kanzu kila siku. Nikamuona amekaa na nimekaa na mjombangu mmoja wakili. Akaja akatusalimia. Hakunitambua. Anambia bwana shekhe bwana mimi hata hujasikia habari zangu. Eh kuna nini? Mimi naomba unisaidie kuna nini? Mamangu ankufa. Baada ya siku mbili. Sasa kuna siku alimwomba mtu mwingine baada ya wiki. Huyo. Sasa unajua nianza kumtrace. Kwa nini? Kwa sababu unamwona kisimamisha. Kuna misikitini kuna watu wakazioni kusalimia kila mtu. Siku salimia huwa wanataka pesa. Ndio unaona matajiri wengi waheshimiwa kwanza. Siku hizi waswali hapa tau.
wanaswali hali ngao na misikiti mingine. Sabuko wasumbuliwi, waliacha kuswali hapa, wanasumbuliwa sana. Kwa hivyo, nikamuuliza, shekhe bana, sasa ni mara ya tatu nasikia kitaja mama. Asema ule wa kwanza alikuwa ni mamangu. Huyu wa pili alikuwa ni mamake mke wangu. Huyu wa tatu ni mamake mke wangu wa pili. Umeona watu wa rongo? Hawakosaji sababu wakipanga kusema rongo huwa washaupanga. Kwa hivyo ni makosa sana. Lakini sasa ikitokea mtu kama yule akafariki na zile deni ya mtu inakuwa vipi? Wajua mtu akifariki hawezi kuzikwa akiwa na deni. Ndio sheria ya Kiislamu. Nakumbuka miaka mitatu nyuma kuna jamaa alikuwa katika watu wa conmen nao. Alikuja akanipa simu mimi. Mimi akaambia mpigie mtu fulani simu umwambie ninakufa. Wallahi. Yaani yeye yuko hai, anaambia nimpigie mtu fulani simu nimwambie yeye amekufa. Akaambia namna gani bwana? Ah, sababu ninamwambia mimi wiki mbili, namwambia nimezalazwa ICU anitumie kitu anitumie. Sasa anambia basi nimekufa kabisa. Sasa kumbe huyu alijua huyu jamaa yuko airport alikuwa safari siku hiyo. Kwa hivyo alijua tukisema amekufa atatumia pesa. Mimi nikakataa. Anaambia wewe, alinitukana sana. Nikaondoka. Lakini kuna kijana alielezwa wewe piga simu kile kitakuja utapata 10%. Basi akapiga simu wakapata. Sasa huyu jamaa alikuja baada ya miezi kadhaa. Alikuwa ameenda nchi za Marekani. Akirudi apata baada jamaa yuko. Akimbia, wajali mwana tao nakimbia. Sabiali yu amekufa kweli. Ija mbona jamaa yuko hai. Akaambua chana ule ni mrongo. Saka kutoka siku hiyo hawazungumzi tena. Yani unaona watu conmen yuko tayari kusema amekufa ili apate kusaidiwa, ajiua yeye mwenyewe. Unaona huyo mtu amekosa uaminifu kabisa. Nani watu wengi sana wako namna hiyo siku hizi. Yani mpaka wengine wanasema msiji mama anaumwa. Yani uko radhi kumua mama yako ama ndugu yako ndio upate. Watu wa siku hizi hawajali. Unajua shida ya siku hizi, ule urongo na kudanganya kumeenea baina ya watu wa dini na watu wasokuwa wa dini. Hiyo ndio shida kwa mbukami imetokea siku hizi. Kwa hivyo inakuwa ni shida kujua nani mkweli. Sasa hukumu za huyu mtu mwenye ambaye amechukua hiyo amana na akashindwa kuifanya, ni hukumu gani ambaye anaweza kapewa? Ama ni vitu gani anaweza kafanya ili atubu? Wajua dada ukiwa umekufa hauwezi kutubia tena. Kweli. Shida ni hiyo. Ukishakufa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha mata ibn Adam inqata amaluhu illa min thalath. Anapofariki binadamu, amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu peke yake. Sadaka tunjaria. Sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni kwa mfano ujenge shule. Ujenge madrasa. Msikiti. Ujenge madrasa. Na unaona Waislamu wengi wanakosea sana. Wengi wanafikiria sadaka tunjaria nini? Msikiti. Hiyo ndio shida ya Waislamu wengi. Tunataka kuomba Waislamu ukiwa una pesa zako na unataka kuziekeza katika sadaka tunjaria, ujue si msikiti peke yake. Unaenda unajengea watu msikiti mahali hawana maji, hawana stima, mahali mahalipwi. Sasa hapo badala ya kuletea kitu cha heri, umwaletea liability. Na hiyo sadaka tunjaria nikienda pale mtu mwenye ambaye hana kisima nikimjengea. Ndio nasema sasa sadaka tunjaria ni msikiti, madrasa, shule, hospitali, kisima, hata kupanda mti. Kwa hivyo hizi ni vitu watu wafaa kuelewa. We need to start diversifying our sadaqatun jariya. Watu wasiye msikiti peke yake. Na ukijenga msikiti, mtazamaji, kama umetiania kuweka jenga msikiti, usijenge msikiti mahala popote kama utajenga maduka mbele yake. Ama nyumba ya imam ama madrasa kando yake na nyumba za kukodisha, ili zile pesa zatoka pale kwa ile kukodishwa ziingie katika msikiti. Ndio ule msikiti utajistatain, utajistatain maisha yake yote. Kwa hivyo jambo la maana sadaka tunjaria au ilmu yuntafa'u bihi, ama elimu ambayo kwamba inanufaika kwayo. Kwa hivyo hili tunalofanya sisi watatu hapa, najua nyinyi mwasema mwafanya kwa sababu ya mshahara. Sijui. Sadaka tunjaria. Kio ya leo itakuwa mzuri, mashallah, itaonekana Kenya nzima, bosi wangu atafurahi. Bosi afurahi, lakini utapata elimu. Sasa nyinyi pia wawili. Hata tukifa, hatuseme tutakufa leo, lakini wengine atogopi kufa, uko tayari kufa wakati wote. Tukifa, hii
clip si itakuwa inazunguka. Na unapata elimu utapata thawabu mpaka siku ya kiyama. Na sisi ambao kama tunasomesha alhamdulillah katika shule, katika university, katika televisheni, katika maredio. Sasa nimeandika vitabu mimi. Hivyo vya form 1 to form 4 Arabic language na form 1 to form 4 Islamic religious education na kitabu kimoja kimeandikwa Islamic leadership in Kenya past and present na Islam in Africa. Hivyo vitabu vitasomwa mpaka 100 200 300 years to come sababu itakuwa ni history. Nimeandika sasa itakuja kusomwa. Sasa itakuwa kila anayesoma thawabu tunapata. MD wa KBC ambaye kwamba alikubali mambo kama haya yafanyike watu wazungumze hapa anapata thawabu. Minister ambao kwamba ni wa information na pia atakuwa anapata thawabu. Na kila anayeshughulika hapa cameraman kila anayeshughulika atapata thawabu ndio uzuri wa ilmu. Au ilmu yuntafa'u bihi. Ama ukiona mtu amekosa school fees msaidie pia apate school fees. Sababu kiwa daktari hata kutibu wewe peke yako atatibu na watu wengine. Kila akimtibu mtu na unapata thawabu. Au ilmu watu wengine wanafikia ni elimu ya dini peke yake. Ndio maana unakuta misikiti mingi sitaki kuitaja na organization za Kiislamu hazitoagi scholarship ya medicine ya law ya engineering wanatoa mbili peke yake wanatoa ya Arabic language na Islamic studies. Yes. Wanafaa kuongeza hizo zingine pia. Kweli. Au ilmu yuntafa'u bihi au waladun salih yad'u lahu. Ama mtoto mzuri atakaye kuombea. Kwa hivyo unapokuwa wewe ni mtoto, jihakikisha ni mzuri na wewe watoto wako wasomeshe dini ndio kifa wa kuombea Mungu. Usiposomesha dini hawatai kuombea Mungu. Kweli. Yeah. Sasa pale katika kurasa zetu za Facebook ambayo ni @anashid254 brother Abdurazak ambaye anaumwa yuko nyumbani ako hospitalini brother. Tunamwombea apate shifa. Na pia ametutumia message anatutazama pale live anasema kwamba asalamu alaykum I'm enjoying the show from hospital. I'd like to share a story with you. Siku moja kuna shehe ambaye vijana wawili walimwachia dada yao mtunze wakati wamesafiri. Siku moja shetani akamshawishi yule shehe kuzini na yule msichana. Kisha baada ya kuzini na yule msichana, shetani akageuzia lawama na kumshawishi kumua yule msichana ili asimshtaki kwa kuzini naye. Kisha miaka kadhaa baada ya kumua yule msichana, ndugu zake wakaja kumuulizia. Hapo shetani alishtaki na kusema kuwa anaweza kuonyesha wale vijana sehemu ambayo dada yao alizikwa. Wale vijana walipoamua kumwadhibu yule shehe, shetani akamhada na kumrai amsujudie wakati amewekwa shingoni ili amwa sija amemaanisha nini hapo, lakini shehe alijitetea akisema kuwa hawezi kumsujudia Iblis katika hali ya kuwa na kamba shingoni. Iblis akamwambia aashirie sijda kwa kuinamisha kichwa. Alifanya hivyo shetani akawaacha na kumtenga. Kukosa kutunza amana kulimfanya huyo shehe aingie katika mtego wa kuua na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika last minutes of his life. Ndio mchango wangu kama mtazamaji. Mashallah. Naam. Shukra sana ndugu Abdurazak Mutia na Allah inshallah akupatie shifa. Allah ampe shifa inshallah. Ni kijana mzuri sana. Kabisa. Na tuwashukuru sana KBC kwa kumwandika kijana kama huyu na kama watu kama nyinyi sababu mnafanya kazi mzuri na mnajua dini yenu na mnajua kazi yenu. Na Allah atampa shifa inshallah. Amen. Sasa kuna mwingine pia anasema anaitwa pia Abdurazak lakini kwenye Facebook anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amjambo. Mpe Sheikh Hassan salamu yangu. Alafu akasema mimi hapa ni kijana na nahitaji kusoma dini ila sina uwezo so sijui nifanyeje. Mimi ni kijana mdogo na nahitaji kutumia ujana wangu vizuri kwa sababu ujana ni moshi. Ukienda haurudi, nipe nasaha nifanyeje shehe? Naam, hapa huyu kijana anikumbusha Sheikh Abdul Halim. Alikuwa kijapa KBC pia na alifariki na pia stations zingine. Na huyu kijana akizungumza ujana ni moshi nimeelewa zungumza nini. Kwa sababu nazungumza sana siku hizi katika miwaida yangu misikitini na katika television nyingi na zungumza ujana ni moshi. Alikuwa akisema Sheikh Abdul Halim sigurike kwa ujana wala kwa mali na wana wala kwa wako ungwana fahamu utapotea. Yani wewe kama ni kijana unajua nyinyi wawili kwa hakika ni warembo. Lazima tuseme ukweli. Kirembo ni kirembo sababu ni Mungu amewaumba kwa urembo. Lakini kwa bahati mbaya sigurike kwa ujana na nyinyi vijana umri wenu. Sigurike kwa ujana wala kwa mali na wana. Kwa wale watu mkao wana pesa
ile mali siwa ghuri. Na yani sio danganye. Wala kwa mali na wana. Na watu wengine na watoto wengi wanasema na watoto 30 mimi. Usigurie kwa hiyo. Wala kwa wako ungwana. Ungwana sasa ni vile muko nyinyi nyinyi ungwana. Wale wale uliovaa mpendeza. Isikudanganye hii. Wala kwa wako ungwana fahamu utapotea. Ungwana uje ukapotea. Sababu kuna siku dada Fatma na dadangu hapa tutakuja sisi baada 20-30 years to come tukija hapa sisi ni mababu. Okay. Mimi mtaniita mtakuja kunichukua kwangu na bokora sababu njoo. Na nyinyi wakati huo pia mtakuwa nywele ni nyeupe. Ujana unaenda. Kwa hivyo kwa huyu kijana tunamnasihi sana. Kuna shule imejitolea kwa miaka mingi kusaidia watu kusoma na zaidi ni Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies. Awapigie simu na wataweza kumsomesha. Wako na scholarship wao. Sababu ni jambo la maana watu kusoma. Kwa hivyo asikose kuwapigia watu kama hao na sijui atapataje contact zangu, akanipata tu mimi nitamuelekeza vile atasoma. Kwa sababu hakuna kitu muhimu kama kusoma. Masomo ndio kitu muhimu sana na ndio mimi mwambia mtazamaji. Kila ukiniona mahali kwenye television na mawapi, wewe ukitaka kunielewa vizuri, ingia Google, andika Dr. Hassan Kenywa Omar. Ukishaandika katika Google utakuwa umejua nani anakuzungumzia katika television, nani anakuzungumzia katika msikiti. Hapo atapata contact zangu, hapo ataona vipi nitamsaidia, sababu tumesaidia vijana zaidi ya 500 kusoma Kenya. Tangu nianze kazi za kusomesha, zaidi ya vijana 500. Na pengine angependa kukutafuta kwenye Facebook. Akinitaka kwa Facebook aingie Hassan Omari. Ingawa nilijaa, Facebook yangu ilijaa miaka karibu 5 nyuma, lakini tu aingie, na pia katika Facebook anaweza kumpata kwa Dr. Hassan Kenywa Omari. Kenywa ya K-I-N-U-A, C-A-W. Unajua watazamaji wengi wanafaa kuelewa ukiwa na kinywa ya W ni mtu wa coast. Yaani kinywa, ule ni kinywa ya mdomo, mambo mengi. Kinywa ya huku Mount Kenya ni mtu alikuwa anakunywa sana. Ingawa mimi si mtazamaji, tunasemolesha pia unywa la. Mababu zetu zamani walikuwa wakinywa sana. Lakini sisi alhamdulillah tangu watu tuslimu kunywa hakuna. Sasa kuna dada mwingine anaitwa Halima anauliza hivi. Shehe, asalamu alaykum, asante, napenda kipindi. Anasema je, kuna amana kati ya mme na mke wake katika ndoa? Iko amana kubwa sana. The moment mwanamke ameolewa ni mume wake, basi anafaa kujua mwili wake wote. Nafikiri mtazamaji umeelewa, una ni wa mume wako. Na mwanamume naye vile vile. Akishaoa mwanamke, naye mwili wake wote ni wa mke wake. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo ndio maana Mtume Muhammad SAW alikuwa anakataza mwanamke wa Kiislamu kumpa mwanamume ambaye si mume wake mkono. Sababu ile mkono pia ni wa mume wako. Wewe mwili wako ni mume wako. Unajua kuna wasichana au wadogo wadogo jamani, mtashawaona. Unakuta wewe umeolewa, kisha ati kuna rafiki yako wa zamani, yani kijana rafiki yako wa zamani, mkikutana naye unampa. Hiyo ni haram, haram, ufai. Kabisa. Ama ati mkono, Muislamu ufai. Labda mume wako akupe ruhusa. Na kama mimi ambaye sijaolewa nikutane na kaka fulani, naweza pia nikamsalimia? Kihakika kisheria Mtume Muhammad SAW alikuwa anasema inni la uswafihun nisaa. Mimi siwapatii mkono wanawake. Na ndio maana Waislamu wengi wanashukuru sana corona. Kuna ula ali mmoja wa kule Egypt asema shukran corona, aishukuru corona. Sababu corona tangu ije, unajua sasa hapa tumeweka physical distance. Yes. Na sasa kisheria hata kama umeolewa dada, mume wako akakuona tumeka hivi hata hezi shtuka. Sababu tuko mbali. Kwa hivyo corona imekuja kusomesha watu masomo mengi ya Kiislamu. Watu wasalimiani na mkono, watu wanakaa mbalimbali. Yaani kufupi tunasema haufai kusalimia mtu na mkono. Isipokuwa kuwe kuna dharura kubwa sana. Dharura, kuna mambo na dharura. Lakini vizuri ni tusomeshe watu. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ikiwa wewe umekuja kwa mfano chuo kikuu cha Nairobi, unikute mimi katika ofisi yangu unaninyonyoshia mkono ukiona nikifanya hivi, hii si namaste, ni maana wewe ni mwanamke, nimekubali mkono. Na ukiona mwanamke wa Kiislamu unampa mkono, anakataa, usiende kusema ana maringo, si maringo. Kweli. Ni dini yake inamfundisha hivyo. Lakini naona kuna mashehe wengine wanasema kwamba mwanamke ukitaka kumsalimia mwanaume unafanya hivi. Inakubaliwa? Angalau hiyo
tunaita katika philosophy lesser evil. Lesser evil. Unajua kuna lesser evil. Katika dini, kuna mimi mmoja katika masomo nasomesha university ni philosophy of religion. Philosophy of religion ni kwa kuwa dini haufai kuifuata blind. You are not supposed to be in a box in religion. Madamu wewe umekutana na mtu ambaye kwamba analazima umsalimie. Unajua kuna wengine ni babu ama ni rais wa nchi fulani ama ni waziri ama ni boss. Waelewa mambo kama hayo. Sasa katika mule ni vizuri uweke mkono. Ndio na kuna wanawake wengine wa nchi nyingi kama Saudi Arabia na zinginezo wanavaa mpaka gloves. Zile gloves ndio usalimie mtu. Kwa sababu kumbuka pia kugusa mtu na mkono kunavunja udhu. Unaelewa? Na kama mkigusana bahati mbaya kwenye matatu. Sasa hapo dada ndio mimi nakushindaga ni kuombea Mwenyezi Mungu inshallah upate gari na mtazamaji unapotazama mimi nakuombea leo ya Rabbi kila unapotazama ya Rabbi mpe gari yake ya Rabbi ya Rabbi mtu asitembee mgume akayote ya Rabbi mpe gari uwe na gari yako. Kwa hivyo kitu mlikuwa mnasema kuna ulama wanasema sasa unataka kunitia katika madhehebu. Kuna baadhi ya ulama kama Hanafi. Katika madhhabu ya Imamu Hanafi ukigusa mtu na mkono udhu bado uko na utaendelea kuswali. Kwa Imamu Abu Hanifa. Kwa hivyo ni jambo muhimu mtazamaji ulijue. Ndio maana tukienda haji huwezi tawadha kila saa. Kweli. Utatawadhaji kila saa. Haji hauwezi kufanya haji bila kugusa mwanamke. Ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu msikiti wa Maka ndio msikiti ambao kwamba hauna pande ya wanawake na wanaume tuna ingiliana. Kwa hivyo haiwezi, ni ngumu sana umalize tawafu saba kabla hujagusa mwanamke. Ni ngumu sana. Kwa hivyo wakasema ulama utaendelea kuswali. Imam Malik na Imam Abu Hanifa. Kwa hivyo mtazamaji umelielewa leo ni faida umepata moja kwa kuwa ukifuata madhhabu ya Imam Malik na Imam Abu Hanifa la unagusa mwanamke unaweza kuendelea kuswali. Sasa ni kwa ile swali nyingine. Kisha ntampa sister Nazlia ile swali yake. Vipi watoto? Shukrani. Tazamaji alinihoji kupitia kwa njia ya simu na sikujua na sasa nimemuona. Mashallah kumtaja jina nasaidia. Shukrani. Kwa hiyo nauliza hivi, vipi watoto kuweka ile amana kwa wazazi? Mtoto kuweka amana kwa mzazi ni kufuata yote yale mzazi amekusomesha. Hasa tuanze kwa wasichana. Msichana yoyote ambaye kama unanitazama, hakikisha wewe kuna baadhi ya sehemu zako za mwili hazitoguswa ni mtu yoyote mpaka siku ambapo kwamba babako atakupeana kwa mwanamume akuoe. Utakuwa umeweka ile amana. Ndio unaona wanafanyaga hivi sijui chini. Kwa hivyo you are supposed to chill till you get a right husband who will marry you. True. Kwa vijana nao wa kiume nao pia wanatakikana wasiwahi kuonja kitu yoyote, mtazamaji unanielewa, mpaka ile siku ambapo kwamba ataletewa kitu safi ama apate mke wa halali. Moja katika vitu kuonyesha msichana ni mwaminifu ni hiyo. Ndio unakuta kule sehemu za Waislamu haswa kule pande za Northeastern Coast. Leo msichana siku ya harusi kukisemekana kitumbua kiliingia mchanga unakuta mzazi usikia kama atakufa. Kweli kabisa na mtia. Kwa hivyo ni amana umeivunja. Kwa hivyo hiyo ni moja. Na ukipelekwa shule ni amana. Enda usome na bidii. Upate siku zote upite, mzazi anafurahi ukipita. Umalize class 8, umalize form 4, umalize degree ya kwanza, umalize masters, umalize PhD. Sasa hapo utakuwa umetimiza amana ya wazazi wako. Lakini hapo umesema kwamba amana ya wazazi ni pale ambapo watoto wanafaa kuwatii wazazi wao. Ndio. Lakini unapata kuna wazazi wengine wanakuambia mambo ambayo sio nzuri. Hapo sasa. Tuseme umempenda mtu ambaye ni Muislamu lakini wanasema hapana. Hapo sasa ulitaka uniulize nao ni nini nao amana ya wazazi kwa watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia wazazi hawa watoto mlopewa ni amana. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an innama amwalukum wa auladukum fitna. Hakika watoto wenu na mali yenu ni fitna. Unajua vijana wengi hasa wa Nairobi wakipata kazi ununua nini kwanza? Wakipata kazi? Gari. Chunguza sana Nairobi, umejaa magari. Ndio. Wewe una gari, unaishi nyumba ya watu wa kukodisha. Kweli. Akili yako kidogo ina shida mahali. Unajua kwa nini ununua gari vijana? Sababu wasichana wengi wapenda sana gari. Wanataka kuwa impressed. Anataka
akija kupikiwa pale anapikiwa sina kupikia ma baiskeli anataka kupikiwa na gari ndio kijana anunua gari liability alitaka na kijana anunue ploti ile ploti akinunua aijenge nyumba yake hata kama ni ya matope ndio anunue gari sasa au anapaka gari mahali pake. Kwa hivyo mtazamaji kama wewe unanitazama na ni katika watu ambao kwamba umenunua gari unaipaka gari kwa plot ya kukodishwa ujue kuna mahali uliteleza njoo tukupatie nasaha. Umenielewa? Kwa hivyo tunalosema ni kwa kuwa hizi mali ni amana. Allah ametupa. Ikiwa una gari ijalie ni ya transport. Si ya kubeba watoto wa watu kwenda kuharibu. Beba watu wagonjwa. Kwa hivyo hiyo ni amana. Inama amwalukum wa auladukum fitna na watoto wenu fitna. Maana ukipewa mtoto ikiwa hutomwangalia vizuri huyo mtoto ujue atakutia motoni. Kweli. Sababu unataka you must take care of your children. Ndio maana George Bush alipokuwa anaoa babake alimwambia mbele ya watu you must feed your family. Hawa vijana ambao kwamba huwa kazi yao ni kula miraa. Wala mtu anatafuna anachonga amekaa base kutoka asubuhi mpaka jioni bibi nyumbani hana chakula watoto wanakufa na njaa huyu ataingia motoni huyu kijana ilitakana peleke nyama kwanza nyumbani na wali na chakula watoto nyumbani wawe sawa kama ana za ziada sasa afanye starehe zake kwa hivyo ajue hao watoto wako ni fitna lakini shehe ukaangalia kwamba kabla na siyao peke yao wa kuchonga na wale wa kwenye kunywa pia. Wewe lisha family kwanza ufanye mengine. Okay. Shehe, kuna umesema amana na kuna ile uzito wake. Na katika hadithi imeweza sema kwa Allah wakati alikuwa anashikisha hiyo amana aliweza kushikisha katika bingu ape bingu ardhi na mabonde wakashindwa kuibeba kwa ile uzito wake unaweza kutueleza uko na uzito gani mpaka wakakataa na nani aliweza kuchukua hiyo amana hakuna kitu shukrani sana dada dada Nazlin na Allah akupe kila la kheri inshallah na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale watu ambao kamba hawana waume Allah apatie waume waheri inshallah. Na wale vijana ambao kwamba hana wake Mungu apatie wake waheri. Naona vijana wengi wakiniambia shaka tuombe bwana. Nimekuombea kijana utapata mke waheri. Nimekuombea msichana inshallah utapata mume waheri. Amen. Amana. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'an inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard. Tumeionyesha hii amana. 'Ala as-samawati wal-ard. Yaani tumejaribu kupatia hii ardhi na mbingu amana. Fa abaina an yahmilaha zikakataa kuibeba amana. Lakini Allah atuambia wa hamala al-insan. Binadamu mimi na wewe tukakubali kubeba ile amana. Allah asema innahu kana dhaluma jahula. Hakika binadamu ni mwingi wa ujinga, mwingi wa kudhulumu mpaka nafsi yake. Amana moja ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kupatiana ilikuwa ni amana ya usimamizi wa ardhi na amana ya ilmu. Watoto walikataa mpaka majabali alikataa. Binadamu ndiye alikubali. Kwa hivyo tutakana saa binadamu sisi hatuwezi kataa tena baba zetu walichukua. Tujichunge sana ili tuhakikishe kwa hii amana tumefikisha pale nafaa kufikishwa inshallah. Naam Sheikh, na ni sifa gani ambapo mtu anafaa kuwa nayo wakati ambao unampea hiyo amana? Unafaa umwangalie mtu uhakikishe yale mambo matatu umpime. Yale mambo matatu yuko nayo. La kwanza uhakikishe akizungumza uzungumze ukweli. Mpime mtu kwa maneno. Na akiahidi kitu hukitimiza. Kweli. Na akiaminiwa hutimiza ile amana. Na mtu upima mtu. Mtu unampima siku nyingi. La. Sisi mara moja tumekutana naye. Nimetoka Westlands leo na nikakutana na kijana mmoja. Nilikuwa nimesimama na mzungumzia. Mimi napenda sana kuzungumza. Yaani ni kama maradhi yangu kuzungumza. Napenda kuzungumzia kila mtu. Sasa yule kijana kuna mtu hapo alikuwa ana njaa. Ataka kununuliwa kitu. Anambia mimi naumwa sana Sheikh bwana. Nikamwambia mimi pesa sikupi. Mimi wasipatii kijana mtaani pesa la. Naweka gari kwa gari yangu mkate ama maziwa ama unga kila siku. Au tunasema barabarani au kiniomba nampatia mkate. Najua saa hii itaku. Itakuwa. Na akiuza sana shauri yake. Mama nimeona ni mama mzee nampatia unga. Si pesa, mimi pesa sipiatani kabisa. Unless wewe ni mgonjwa kwambie ingia hapa nikupeleke hospitali. Sasa kijana nikamnunulia huyu mwanza huyu chakula. Kwa sina ni kula mimi. Sasa nina 1000. Na huyu anataka kula hizi masmoki na nini amewekewa hapo.
Sasa ule kijana huyu mama ananiuzia akaniambia Sheikh, yani unajua mimi Sheikh. Mimi Sheikh wewe sinakuonaga kwa TV sasa tunambia yeye. Hata leo naenda kwa TV KBC. Najua ananiangalia. Sasa akamuita kijana mwenzake pale. Ni alfu nimetoa. Akaambia nakuomba ukaniletee change. Kamuuliza wamjua huyu? Anambia yeye namjua. Namwambia usiamini watu Nairobi. Kwanza Nairobi. Aiyeye pesa. Basi akaenda ule kijana akarudi. Aliporudi mchana ule kijana anasema mimi hata nashangaa huyo akimtuma. Juzi tu yani anahesabu siku tatu kuna kijana alikuja hapa tuamuamini sana tukampa shilingi 1000 akavunje alipotea nayo jemona tena uaminifu tunataka tuwe waaminifu vijana na ukiwa mwaminifu utafika mbali lakini sasa ukiangalia hii maneno unajua hii Kenya yetu kuna biashara sasa ningependa ongelee kwa ufupi kwa sababu pia mdu unayoma Unajua watu wengi tukifanya biashara kama ni mwanabiashara pia lakini unapata tunafanya zile hakuna ile uaminifu katika biashara zetu. Unapata pale pengine anauza sukari ama anauza mchele ama anauza nini unapata anachanganya. Alafu anadanganya wale wanunuzi wangu customers wangu kwa bidhaa hizi ni zile original sijiza tuka wapi. Unajua watu wengi wanafanya hizi maneno ndio wapate zile faida katika biashara zao. Yaani kila mtu siku hizi anafanya maneno haya. Sasa ningependa ongelee amana katika biashara. Naam. Kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia man ghashana falaisa minna. Mwenye kutughushi sisi si katika sisi. Kutughushi ni kudanganya. Kuna mama kule pande za Madina alikuwa anauza vitu. Sasa unajua tende zinakuwaga na season. Tende ziko kwa kiasi tofauti. Sasa zile tende zimezeeka zeeka. Anapouza akiweka katika ile kitu ya kupima anaweka chini. Alafu anaweka zile mzuri juu. Sasa wewe unachagua unasema hizi ndio mzuri. Unachukua kwa nyumbani ndizo mbaya. Kama vile inji ya kwenda Nakuru kuna mama ambao kwamba wanaweka gawaru zile zimeoza chini. Wanaweka zile mzuri kabisa chini. Chini kabisa. Ama zile ndogo chini juu. Ngoja nikusaidie dada. Ngoja nikusaidie hata wewe. Jiwe simjana yako. Sisi tunatembea sana. Anaweka zile mzuri kabisa chini. Pale ile kota ya mwisho. Hii kota mbili za katikati zile zimeoza mabaya. Kisha ile ya juu kwa sababu tu ile tagunia. Hapo aki unaona juu ni kuzuri akimwaga hivi pia juu pia ni kuzuri huku. Sasa ngoja ufike nyumbani. Sasa watu kama hao wanajitafutia laana. Hawataendelea. Mtazamaji kuna fanya kazi na mtu kwenye biashara. Tafadhali usimuhini mwenzako. Kweli. Kuna watu fanya kusudi wakifungua biashara na watu wanaangusha ile biashara kusudi. Ndio apate ku ule partner mmoja aseme mimi sitaki tena biashara. Awashachukua market share. Ukichomoka wewe ananunua kampuni kwa pesa kidogo ndio endelea watu kama waendelee maishani. Usirushi mtu, zungumzo kweli kwenye biashara. Mimi naja kununua kiatu, sindanganye hiki kiatu bwana chatoka Ulaya na kumbe umenunua China mama pengine. Niambie ukweli tu hiki kiatu cha China sha. Hiki kitambaa hiki ni cha Singapore kama hiki nimenunua Singapore mimi mwenyewe. Kwa hivyo ngiambia mtu ni cha Singapore, ni cha Singapore. Lakini ngiambia ngombe hiki kutoka Madina, wajua watu wapenda vitu Madina sana. Watu wengi ngombe kofia kutoka Madina, kumbe sio Madina, hii imeshonewa alama. Na kofia salamu ni gani kuliko za Madina? Lakini ile Madina tuwapenda. Yaani watu udanganyana, si vizuri kudanganyana. Mwambie mtu ukweli. Simu kama ni Hungary mwambie ni Hungary. Ni ya China ni ya China. Na wengine wanapaka label ukutao wanaweka ga label. Unaweka anangoa label ya China anaweka nchi nyingine ama ya Amerika na nyingine ama ya Kenya si uzuri. Wewe muuzie mtu kitu vile kiko ajue nchi nyingine. Kwa hiyo unaweza tukuelezea kwa kina tofauti ya amana na almasulin. Almasulia. Yes, almasulia. Amana ni trust. Masulia ni responsibility. Lakini unakuta amana is broader. Kwa sababu unapokuwa na responsibility unakuta iko chini ya amana. Kwa sababu mzazi wako Nazlin na Fatima tuwashukuru wazazi wenu kwa kuwalea mfike mpaka pale mmefika alhamdulillah ni jambo la muhimu. Walichukua responsibility mkafika hapa leo. Kweli. Ikiwa hakuchukua responsibility mungekuwa sasa labda mko huko mitaani kama wanawake wengine wachafu ambao kama hata kufanya kazi. Kwa hivyo walichukua responsibility wakakumbuka amana Mungu aliwapatia. Kwa hivyo ile responsibility. Ule anaosimamia hapa katika televisheni anatakana kishe hali yenu iko sawa ya kikazi. Sababu yale yalikuwa kazi ili apate kuwasimamia. Kwa hivyo ile responsibility yake akichukua ndio anatimiza ile amana. Naam.
Sasa shehe, kwa sababu muda umeenda na hatuna tena mdi, tupike leo kwa nzuri sana amana. Maanake hii amana ni kama kitu ambacho iko na sisi kila siku. Katika biashara, maisha yetu, amana kwa Mungu, uongozi, pia maisha yetu, pia nasikia kuna amana pia kwa umri wa mtu pia. Naam, kuna amana. Unajua juzi Thursday ilikuwa World Suicide Prevention and Awareness Day. Na ni siku ambayo kama tulizunguka, tukizunguka Kenya nzima kuzungumzia watu. Tulipatia walimu wetu wa Al-Wahda Muslim Teacher Association Kenya nzima jukumu la kuzungumzia watu siku hiyo. Hata leo misikiti mingi nchini Kenya niliweza kuiamuru kama mwenyekiti wa Al-Wahda Muslim Teachers Association Kenya mzima wazungumzie mambo ya suicide leo. Wamefanya hivyo misikiti 90% ya walimu waliozungumza misikiti, sababu maimamu wengi na masheikh ni kwa katika chama cha Al-Wahda Muslim Teachers Association. Wewe binadamu, Mwenyezi Mungu anaitwa nani? Al-Hayyul Mumit. Mwenye kupeana uhai na mwenye kufisha. Sasa yeye ndiye alokuumba, ni uhai alokupa, ni amana. Sasa wewe haufai hata siku moja kufikiria kujitoa uhai. Kama vile vile mtu asakufa kabisa, asakufa. Hatufai kwenda kuchukua sugi battery tumtie afu asakufa, sasa asakufa. Na wewe ambao kwamba uko hai, isifike siku yoyote ukasema ati maisha yangu sasa yamefika mwisho, wacha nijiue. Usijiue mpendwa mtazamaji. Jua stress simu si mzuri. Ukiona unaanza kupata stress, tafuta rafiki yako mzuri. Umueleze shida zako. Ule rafiki tena kukutaja kwa watu. Alafu mambo yakizidiunga, endo muone shekhe wako ama pasta wako. Pia umueleze. Na ukiona mambo yamezidiunga kabisa, ona counselor. Tafadhali usijitoe uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Qur'an, la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Dada Fatma, kwa watazamaji wengi ambao kwamba wajui, miaka 15 mimi nilikuwa naishi Madhare. Hapa Madhare hapa, miaka 15. Karumu kadogo, yani hii carpet, yapata kama hii carpet. Yani nakumbuka nilikuwa na carpet, yani fikiri mmenibia carpet yangu. Kama hii ilikuwa ndio kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio nyumba yangu. Lakini nilikuwa sami ni shekhe na kwa mwaidha ni mashekhe, alhamdulillah. Leo tuishi karibu na rais pande hapa juu. Kwa nini? Subra na uaminifu. Kweli kabisa. Subra na uaminifu, kwa sababu subra tajiri anakupatia milioni moja, shekhe peleka kule kwenu Embu kupelekea watu, inafika salama. Ukirudi na anakupatia 100,000. Lakini kama ningekuwa nimeiba, labda ningekuwa nimefungwa jela. Kwa hivyo subra na uaminifu, na usikate tamaa mtazamaji. Niliacha school form 2 nikiwa mdogo yatima, leo nina PhD. Kwa hivyo wewe kuwa na subra na usivunje amana, utafika mbali. Sitaongezea tena vile shekhe amesema, tuwe na subra kwa kile kitu ambacho tunafanya, na tuwe na ile subra na honesty. Sasa mimi ningependa kusema tuwe yani tu watu waaminifu kwa kila jambo ambalo tunafanya, na Mwenyezi Mungu atatufungulia. Asante sana kwa nasi siku ya leo. Ungana nasi tena jumuiya ifuatayo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.